alafu nikajaliwa na fikra pevu na akili za sumaku. Siku zote ulitaka laki. Ah, ndio mwana ni mwana, yani mtoto. Hala la kumshibisha wala kumtuliza. Ni kama msafiri jangwa. Baada ya mvua ya baraka iliyowanywea, ah, watu walianza kusema kuwa Yona hana mtoto wa kiume. Kwa nini hilo nao liwakere? Ah, mahasidi hawana sababu. Alafu kuna hiyo mbwa na mwanangu. Watu wanauliza na bado wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani. Unajua yote jamani aliyosemwa. Si hadharani, si faragani. Ishirini. Si makanisani. Unajaribu kusema kwa ati mtoto alifanya vizuri. Ati alama, alama my foot.